condenar. Baby, on the kuhole, I will die for you. I swear, who's it to show enough? Vimbele, mbele. Oh, I know piga. Kelelelele. Eti kujifanya. Vire, mbele. Kwa sisi ya watowezi. Oh, baby. Vimbele, mbele. Ale kantarira. Kelelelele. Wanuknuko, baby. Vire, mbele. Kwa sisi ya watowezi. And I want them to. Pepeo. Aya, aya, aya. Kuna kitu, kuna kitu? Kuna kitu baba. Eh. Lete, lete, niende, naelekea kasi. Sawa. Eh. Haraka? Eh. Hey, habari ya asubuhi? Nzuri sana baba. Eh. Eh, umerauka mapema? Eh, leo ndio. Asante sana. Sawa. Chani kunya haraka. Sawa. Nielekee kasi. Sawa. Sawa. Ay, usingizi naye imekupepa sana. Han. Amka uniongeleshe. Ninapoisikia sauti yako asubuhi. Mimi wa mtu wa furaha na mafanikio siku nzima mpenzi wangu. Nahitaji sauti yako mpenzi wangu, naelekea kasi. Ile saa hizi. Saa hii. Masaa imeenda, wewe umelala sana. Tabaki peke yako. Usijali, sikawa jangu nikienda kazi jioni pa nyumba kama kuku. Naomba nikusindikishe. Ah. Asante. Kazi. Asubuhi umelala sana? Si sana. Nimeshamaliza kunywa chai. Kipepeo. Baba. Naelekea kazi. Sawa baba. Tutaonana jioni. Sawa baba. Baki salama. Haya, bwana safari njema. Asante. Sawa baba. Haya. Thank you.
Susan, Susan. Habari yako? Poa, poa. Habari ya siku? Nzuri. Susan, yako poa? Kiada sijali. Wewe? Eh, ni mimi. Kutoka njiako ni kitambo sana. Niko kuja huko. Na mimi nilipotea ago. Naomba twende nikuoneshe kwangu. Sana. Eh, aki ninunua wapi? Nilibaiwa na bwanangu. Ai bwanangu anakupenda. Kwani tunaenda mpaka wapi? Kwangu ndio hapa. Ndio hapa. Nimefika. Na uko na vitu vingine. He, mpaka nimeshtuka taroo yangu. Ha. Hiyo gate. Na ukiona hivyo na nyumba inakaa aje? Tuende tutajionea wewe mwenyewe. Sawa. Mimi nipeleke pole pole. Aki na enjoy. Sijai pata mali. Hata unaweza kushikilia hapo. Aki na enjoy sana. Naenda tamani kukuja huku siku nyingine. Sawa, nakaribisha. Asante. Sawa. Sasa, kwangu ndio hapa. Chako ndio hapo. Aki hebu ngoja nitoe viatu. Naona hii nyumba ikiwa safi. Ali safi sana. Acha nitoe viatu nikanyange na miguu. Karibu. Asante. Yeah. Karibu, karibu. Hapa ndio kwangu. Hapa ndio kwangu. He. He, hata sijaamini. Hii ni nyumba yako? He. Nikipata nyumba kama hii, mimi naweza furahia sana. Hii nyumba ni smart sana. Bwana wako anakukalishanga maisha mengine. Hata nafikiria ni ya watu huko German. Sawa. Asante. Karibu kiti. Asante. Mbize, na mulionania na huyu mzee wako wapi? Huko mashambani. Mashambani? Kwani huku ni huyu ni huko ushambani ama ni huko tao? Huko tu na kanileta huko. Ai, haki ya Mungu wewe ulibahatika. Na nikipata mzee kama huyu, haki mimi sijui hata naweza fanya nini. Siwezi toka kwa nyumba, nashinda nikikaa kwa nyumba. Hata siwezi toka nje. Nakaa tu nikimngojea. Sasa nimefurahia sana. Hata ni Mungu tu alinituma niende pale sokoni. Unajua mimi siku nyingi huwa natuma mfanyikazi wangu. Sitembeangi. Mpaka uko na mfanyikazi? Eh. Maisha ndio hiyo ile tulikuwa tunataka. Sasa Susan, tutumia kinywaji gani? Mimi kwanza nilikuwa nimeshiba. Juu pale nilikuwa naenda. Sikuwa nafikiria kama nitapata hoteli ama kama nitapata mtu najua. Mimi nimeshiba. Pengine unisaidie tu na maji. Sawa. Kipepeo. Njoo. Kipepeo. Yes, mama. Naomba ulete maji na utoyo kikapu. Utoyo ni kwa meza. Sawa, mama. Susa. Si Mungu tu. Na Mungu anafanyanga mambo ya maajabu. Mimi hata sikuwa nafikiria nikitoka pale nilikuwa natoka kama aki nitakutana na mtu kama wewe. Aki sikuwa nafikiria. Lakini nimeona Mungu kweli wa maajabu. Hata mimi nimeamini tena. Milima ndio ikutane. Lakini milanamu ikutane. Karibu. Asante. Hai, mfanyikazi wako ni mzuri. Hai ni mzuri sana. Ama ni sista yako? Hapana. Na mnafanana? Sana. Mnafanana. Asante. Sawa. Lakini Susan, si ni kujifanya ama ni nini? Kwa nini? Kweli umeshiba? Aki, hata si unaona hiyo tumbo wewe. Hebu iangalie mzuri venye iko.
Niko sawa. Niko sawa kabisa. Mm. Sawa. Mm. Alafu sasa, mm-hmm. nilikuwa nataka kutoka, mm. na nilikuwa nataka unisaidie na namba za simu. Mm. Nikianza kukuja huku na kupigia, juu sijui tutakuwa tukionana aje. Sawa. Hey, hata hiyo simu imenipendeza. Mm. Lakini kuweke. Shika unyeke hapa, ya mungi hui. Sorry, sorry, sorry. Ulibadilisha jina ama ni ile tu? Ile tu. Sawa. Sasa nitaondoka. Wacha niende nionane na huyo mtu juu ananingojea pale. Una haraka hivyo sasa? Hapana, si haraka hata nimekuheshimu. Iko mtu alikuwa ananingojea pale tu. Umeniheshimu juu ya ile rafiki yako pale shule. Ujui wewe. Hata nimefurahia roho yangu leo nitaenda tu kulala tu mzuri kama katoto kadogo. Sawa. Sasa tuwafanya aje si mimi naondoka. Takusindikisha. Utanisindikisha. Tuka nikufikisha wapiti. Aki tuende. Sawa. Furaha nae. Aki yamu. Unajua wewe. Aki mingi wa nimefurahia zaidi. Aujui. Yo. Hani mpenzi wangu. Leo ninakusafu. Take it. Na usikunye kwanza kwa mpole. Hani. Unajua nakupenda sana. Nilisunguka juu ya milima maponde. Nikafuka hata mito nikahatarisha maisha yangu. Nikitafuta mwanamke wa kunipendeza kama wewe, nipa wewe. Mwanamke anayenijali kama wewe mpenzi wangu. Nakupenda sana. Nitajaje wanipenda? Han. Unataka ni kuamini namna gani? Unataka nichukue kisu nijitoe roho na nikupatie nami niange? Ubaki na kumbukumbu ya kwamba kulikuwa na jamaa simba aliyekupenda na kaanga kwa ajili yako sababu ya mapenzi mpenzi wangu. Nimeamini wanipenda. Hakika mpenzi wangu, cheers. Hey. Nakupenda sana wewe. Hey. Mm. Sit. Hey. Han. Unajua chochote kinachoweza kudumu, msingi bora ndio unayohitajika kwa kila mwanzo. Sisi ndio msingi wa hii familia mpenzi wangu. Na tunafaa kuwa na msingi mwema, kupendana na kuhurumiana mpenzi wangu. Niamini wanipenda. Yeah. Ana. Naomba Mola. Tuishi siku sote pamoja. Tukiandamana pamoja kwa kuhurumiana mpaka Mola atujalie na watoto katika hii nyumba. Ana. Nakupenda sana. Pia mimi nakupenda. Wewe, ndiyo chakuo langu kwa wanawake milioni moja katika hii nji yetu. Pia wewe ndiyo chakuo langu. Jisikie sikie kwanza niingie hapa ndani kiasi alafu. Sawa. Ah, sawa, anu. Kwa. Aya. Anu. Niko kwa nyumba.
kuja, kujeni. Hapana. Sawa. Yes. Hey, karibu, karibu. Niko na mgeni wangu. Karibu. Yes. Zuri, karibu kiti. Karibu kiti. Mama. Poa. Unaendelea aje? Salama. Nikienda tu nikikuja nakuta tu umebadilika. Haki. Mimi hata naona ni kama maajabu. Mm. Sahi sasa, ile siku tulikuwa, ile siku ingine nilikuwa hapa, ulikuwa kivingine, lakini sahi umekaa katoto. Kwani unakula nini? Si kwa sababu ya Mungu. Haki nimesema asante. Otherwise, tumeongea ya story mingi, sijakuelezea huyu ni rafiki yangu, nakaanga na yeye plot moja. Tulikuwa tunapita tukienda tu hivi, nikamwambia kuna best yangu ako hapa, kuja tumsalimie. Nikaona tu tukupitie tu. Anjina? Anaitwa Rebecca lakini anaweza kukuelezea jina lake. Mimi naitwa Rebecca. Susan ni rafiki yangu. Tulikuwa tunapita tu akaniambia kuna rafiki hapa, tukupitie tukuone. Ndio sasa tukakuja. Umefanya kitu cha maana sana. Pia mimi naitwa Anne. Susan ni rafiki yangu kitambo sana. Tukiwa shuleni. Na tulipokuwa pale shuleni, tulipoteleana muda wa miaka 5 hivi. Sasa juzi, tuwa Mungu amepatanisha tena. Tena ile urafiki, bado inaendelea. Hiyo ndio vizuri. Umefanya kitu cha maana sana. Kukaa mkiwa marafiki muda mrefu ni mzuri sana. Hata mkipoteana, mkikutana, mtakuwa pamoja tu. Nimefurahia sana. Sasa na mimi, nilikuwa tu tunakuja tukikusalimia na yule rafiki yangu. Ukipita tu hivi nikimuonyesha mabeste zangu, mtu anagonjekanga yenyewe. Za zingine hata mtu anataka kujuana na mtu wa kwa kina fulani unauliza. Okay, hamwezi toka hapa hivyo. Mtatumia kinywaji kigani? Yoyote tu. Kipepeo. Njoo, njoo. Kipepeo. Kuna chai? Niko mama. Leta. Ulize, mama hako tu hako? Hako. Ana baba hako? Baba hako pia hako. Alikuwa huku? Ama unasema mama mgani. Mama hako kuliza? Hako. Asha ikuja huku? Alikujanga, anakujanga. Tena karibu. Anamaliza siku mbili, atatu, anakuja. Ujia mtu haizi kusakuja kwa mbili kito. Sisi ni vizuri. Uwe sunafurayanga haki? Mi nafurayanga? Mbona? Siwezi kosa kufurahia njoo ni wazazi wangu. Haki na wanakupenda sana. Hai wanakupenda sana. Tutamini nitakuja kukusalimia. Sawa. Nikuja lini? Mtu ya kwanza niulize bwana. Siwezi kuja hivyo. Ungeniambia tu hiyo siku ndio nipange chenye nitawapikia, chenye nitawaandalia yani kute. Unajua siwezi njitolea ruhusa juu. Wanangu ndio kusema. Na si utanipigia simu akikuja akwambie. Yes. Hey. Baada ya kushinda. Asante sana. Hey Han. Hey. Habari ya kushinda? Nzuri. Hey. Naona upo tu. Nipo. Hey, na mimi nipo. Upo? Nimeingia tu kutoka kwa kazi tu. Ndio nikuingia kwa nyumba. Mimi hapa niko na nilipata marafiki. Hai karibuni sana. Huyu Susan? Rebecca. Susan
rafiki yangu wa kitambo. Eh? Rafiki yangu wa kitambo sana. Eh, kutoka wapi sasa? Kule mashambani. Mashambani? Eh, mkaishi pamoja? Tulikosoma na yeye. Eh, sasa mmepatania hapa hapa mjini. Eh, hapa mjini. Eh, hiyo ndio kufahamiana hapa mjini tu na. Yule bwanangu this. Sawa. Eh. Karibu hapa kwa nyumba sana. Asante. Eh. Naona mpo tu. Enda. Ukiona wageni wa lakini hiyo ndio urafiki hapa mjini. Unapatana na watu wa kwenu mnajenga urafiki hiyo ndio mzuri. Susan. Karibu sana. Asante. Si tunataka kuondoka. Saizi. Si tunataka kwenda. Hadi tulikuwa tunaenda nirudishe huyu mgeni wangu. Haraka sana. Hapana. Unajua Saidi kwa na mgeni asikuwa nimemwambia tutakuja kukaa huku. Sawa. Hai Susan, haraka hivyo ama ni kwa